Kwa jina ni Swaumu Kimaro, pia ni mtaalamu wa afya akili. Niko katika hospitali ya mkoa wa Tabora, Kiteto Hospitali, na hasa niko kwenye kitengo cha afya ya akili. Na nipende kusema kwamba pale kwenye kitengo cha afya ya akili tunatibu magonjwa yote ambayo yanahusiana na masuala ya akili, yakiwemo kifafa, ikiwemo magonjwa mengine ya mpumbao wa akili, ugonjwa wa sonona, ugonjwa tunaita bipolar, magonjwa ya watoto kwa maana ya ADHD, magonjwa ya usonji, magonjwa ya hata hii tunayosema watu kubeti, pia ni magonjwa ya akili. Lakini kwa leo hasa tutaongelea kifafa. Kifafa, na ni kwa nini imekuja kwenye kitengo cha afya ya akili? Kifafa kimekuja kwenye kitengo cha afya ya akili kwa sababu kifafa kuna kipindi mgonjwa anajikuta anapopata kile kifafa, anapokuwa anatikisika mwili mzima, meno na kung'ata mwili, ina maana kung'ata meno, anajikuta kuna wakati anachanganyikiwa. Either anachanganyikiwa kabla ya kupata kifafa, ama wakati kifafa kimemkuta anajikuta anachanganyikiwa, ama wakati anataka kuamka anachanganyikiwa. Ndipo anapokuwa analetwa kwenye kitengo chetu cha afya ya akili, au tunakuwa mara nyingi wanatuletea kwetu. Nini sasa maana ya kifafa? Kifafa mara nyingi kwa maana ya kwamba ni ile hali inayotokea ndani ya ubongo wetu, kuna kuwepo na changamoto, kwa sababu sisi tunaamini pia kwenye miili yetu tuna umeme. Sasa ule umeme unapokata, mzunguko wa umeme ndani ya ubongo wetu unapokuwa umekata, ndio popo pale mtu anapopata mtikisiko, anajikuta anatikisika mwili, na hasa wengine wanang'ata ulimi, mwingine anajikuta tumbo limechafuka, na hata wengine kupata haja kubwa au ndogo, au wengine kujikuta wametoa udenda. Ndio hiyo hali ambayo inaitwa kifafa. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya mtiririko wa umeme ndani ya ubongo wetu sisi. Kifafa kinaanza wakati wowote, inategemea sababu ni nini, kwa sababu hata mtu mzima anaweza akajikuta amepata kifafa. Lakini mara nyingi wengi kinaanza utotoni, kwa maana tunaanza pale saa nyingine mpaka pale mtoto anapokuwa ameanza kuzaliwa, kulingana na changamoto ambayo imemkuta wakati anazaliwa. Kwa hiyo mtoto anaweza akajikuta amepata kifafa, au anavozidi kukua anaweza akajikuta amepata, ama mtu mzima umezaliwa tu mzima tu vizuri akajikuta umepata kifafa. Kwa nini? Kwa mfano yule mtoto ambaye amezaliwa akiwa mdogo, huenda wakati mama yake ujauzito kuna changamoto imemtokea wakati ujauzito, ametumia kitu ambacho sio sahihi wakati wa ujauzito, kikampelekea mtoto kwenye ubongo wake kaleta hitilafu. Kwa hiyo mtoto anajikuta anazaliwa akiwa na hiyo changamoto, tayari anaanzia kifafa pale, anajikuta anakuwa nacho mpaka maisha yake yote. Lakini kuna mtoto mwingine mama hakuwa na shida, amezaliwa, lakini wakati mama anajifungua pale, wakati anajifungua amepata changamoto kwenye either kuzaliwa au amezaliwa mazingira ambayo sio salama kwake, na ndio maana tunashauri wazazi waje wazalie hospitali. Anajikuta amezaa katika mazingira magumu, akashindwa mtoto kuzaliwa vizuri, akamuumiza kwenye baadhi ya sehemu za kichwa, ikampelekea mtoto akatoka kule anashindwa kupumua vizuri, akawekewa oxygen, mwisho wa siku kukaa tayari ubongo wake umeshaleta hitilafu, mtoto anapoanzia pale akaanza kupata kifafa. Lakini sio hilo tu, mtoto anaweza akawa mtoto mdogo akapata homa kali kama malaria. Ile malaria inapelekea mpaka inaenda kuharibu ubongo, inampelekea mtoto kuanzia pale anaanza kupata kudondoka, tunasema ni degedege, lakini ile degedege linaendelea mpaka linakuwa kifafa, anaendelea nao mpaka utu uzimani. Lakini sio hilo tu, kifafa unaweza ukajikuta tu ni mtoto au mimi au wewe au mtu mzima yoyote akapata ajali, akaumia maeneo ya kichwa, na tumeamini umeme ule unaanzia kichwani, akaitilafia ule mtiririko wa umeme, akaanza kupatia kifafa kuanzia ukubwani, likaendelea maisha yake yote. Kwa hiyo ile haina nani sana, japo asilimia kubwa inaanzia utotoni. Kiuhalisia hizi dalili za kifafa huwa zinatofautiana. Unajua kuna kifafa cha kati, kuna kifafa kidogo tuseme, afu kuna kile kikubwa. Kwa hiyo inategemea kila mtu anakuwa na wakati gani. Kwa sababu kuna mtu mwingine tukianza na hiki kifafa kikubwa kabisa, wao huwa saa nyingine wanajijua, anaanza kupata dalili, anaona kizunguzungu. Mwingine anaanza kuona tumbo linavuruga. Mwingine anajitambua kabisa, sasa naenda kudondoka. Kuna watu wako hivyo wanajitambua, ambao sasa wameshapata uzoefu wa ule ugonjwa, anadondoka. Lakini kuna mwingine yeye kama kikiwa ni kile kifafa tuseme kidogo, yeye anajikuta anasinzia tu, au anatikisika kidogo mikono, au kasikia tu ni mdomo amecheza kidogo. Hivyo kuna mtu wa hivyo,
na anakuwa. Kwa hizo ni dalili zinatofautiana kulingana na aina ya kifafa alichonacho. Kwa hiyo kuna cha kawaida tuseme tu kidogo, kuna cha kati, kuna kikubwa. Hiki kikubwa ina maana kinaathiri mwili mzima. Kwa maana mtu anatikisika, ndio pale zile dalili anaziona za awali, kizunguzungu, tumbo, mwisho anadondoka, ndio anaanza ule mtikisiko mkubwa kwa maana mwili mzima, vidole kila mahali, na mwisho wa siku sasa ndio watu wanajua kwamba ni kifafa, wanampa huduma ya kwanza, au kama wanajulikana basi, au kama ni hakuwa mfuasi mzuri wa dawa, wanaanza kutafuta dawa zake wanampatia. Kwa maana tukisema kidogo, ina maana hizi ni pale mtu anakuwa na dalili chache, anakuwa na dalili kwamba yani kifafa, kwa sababu mtu kinamwathiri mwili mzima, anatikisika mwili mzima, kwa maana midomo kucheza, anang'ata ulimi, mikono inacheza mpaka na miguu. Hasa kuna mwingine yuko kote hafiki, anaweza sasa tukasema ni kidogo, ni kwamba kikimpata anapoteza tu fahamu kidogo, aidha akitoka hapa anatikisika vidole kidogo au mdomo, afu kinakaa muda mfupi anaamka. Hiyo tunaweza tukasema ni kidogo. Lakini cha kati, mwingine anaweza akajikuta tu ametikisika mikono, mdomo kidogo hivyo. Lakini kile kikubwa tuna maana watatikisika mdomo, atangata ulimi, mikono, na kinakuwa muda mrefu mpaka na haja kubwa, haja ndogo anapata na hajitambui. Na mpaka anapoamka sasa ndio pale saa nyingine mwingine anajikuta anachanganya. Mara nyingi kikubwa ndio utakuta mtu hiki cha kati na kikubwa ndio utakuta mtu mara nyingine anajikuta amechanganyikiwa pale, ndio anajikuta sasa nyingine anakimbia katika harakati za kuamka, anakimbia. Na ndio maana utakuta analetwa kwenye kitengo cha afya ya akili. Mwanzoni kwa sisi tunaweza tukasema degedege wengi au ni maneno ya kimtaani. Lakini ukija kwetu sisi tunaita neno conversion. Na mtu mwenye kifafa anapata hiyo conversion. Lakini sasa kwa sababu ni uzoefu tu katika kutamka neno kijamii, wamezoea kusema degedege. Na mara nyingi lile degedege ndio linakuja linapelekea mtu anapata kifafa. Ni maneno tu, lakini kitaalamu neno degedege sisi hatuna, ila ni uzoefu katika matamshi ya kimtaani. Lakini ile degedege tunasema ni conversion kwa maana ya kitaalamu zaidi, ambako na mtu akifafa ndo anapata hiyo conversion. Sisi tunachokifanya tunataka tupunguze yale matukio au ule mtikisiko anaoupata, ndicho tunachokifanya. Na mtu akiwa mfuasi mzuri wa dawa zetu hizi, mwisho wa siku ile hali ya mtikisiko ile inapotea kabisa. Ila ikifika kipindi, kama kuna kipindi tulisema kwamba kuna mwandamo wa mwezi, sio nini, mwezi mchanga, sio, kuna watu wanatumia hayo majira. Kwa hiyo kama mtu alijitambua kwamba mimi huwa ninadondoka, kwa sababu wengi huwa wanadondoka sana, wanaenda kienyeji sana. Kwa hiyo tayari ameshajitambua mimi nadondoka wakati gani. Na wakati huo sasa tiba zile mbadala hizo za kienyeji zimeshindikana, ndipo anapokuja. Kwa hiyo unapokuja kumuuliza na kwambia mimi nadondoka labda mwezi ukifanya nini? Ukiandama ukiwa katikati. Sasa anapokuwa mfuasi mzuri wa dawa zetu, tunapompatia zile tiba zetu, akawa mfuasi na kwambia hata ile hali labda mwezi huu mimi sijaona, ila nilijisikia tu hali fulani kidogo vibaya, lakini ule mtikisiko wa kufanya nini haukutokea. Kwa maana ya kwamba sisi tunaamini kwamba mtu akitumia dawa muda mrefu, kwa sababu hizi ni matibabu yetu ni ya muda mrefu, kwa hiyo akitumia vizuri ataendelea kufanya kazi zake vizuri na hakuna shida. Ila tunachowaambia kwamba hao wenye changamoto ya kifafa, kuna vitu ambavyo tunaambiwa wasivifanye kama hajaanza kuacha zile dalili zake. Kwa sababu kwa mfano kama kuendesha baskeli, kuendesha gari, kuendesha pikipiki, kuwasha moto, kuogelea, maana kinaweza kikamkuta muda wote, ili hali kama huyo mtu hajawa mfuasi mzuri wa dawa. Akiwa mfuasi mzuri wa dawa, kwa maana zile changamoto zinafanya nini? Zinapungua. Kwa hiyo anaweza kujikuta anarudi kwenye hali ya ubinadamu wa kawaida. Japo hatushauri kabisa kuacha hizi dawa. Sana sana huwa tunapunguza dawa. Kwa mazingira ya kijamii tunasema kwanza, ndio maana tunasisitiza mama mjamzito hakikisha mimba yake anaibeba vizuri kwa usalama, na anahakikisha anaenda kliniki mapema. Na kwa sababu mama mjamzito kuna vitu ambavyo hatakiwi kutumia. Sasa kama hahudhurii kliniki kwa wakati, hapa nyuma unaweza kuwa umtumia vitu ambavyo vinaenda kuathiri makuzi ya mtoto akiwa tumboni. Na ndio maana pia tunashauri mama azalie ndani hospitalini, kwa sababu tunaamini ni sehemu salama kujifungulia. Ukizalia kijijini, kwa mfano mtoto ni mkubwa, ina maana kule atafanya manuva au atafanya kitu chochote ambacho cha kukusaidia wewe ambacho kitaathiri mtoto bongo. Kwa maana ndio tunasema kwamba jamii ihakikishe inapata tiba sehemu sahihi. Lakini tukiachana na hayo, kwa mfano endesha bodaboda, baskeli, wakata miti, changamoto hapa ni kile kitendo cha wewe kupata ajali ukaribu ubongo. Unajua unaweza kupata ajali, usiangukie kichwa, ukavunjika mguu, ukatoka salama. Lakini ukadondoka ukapata ajali, ukapata jeraha kwenye wewe
asilimia kubwa kuja kupata kudondoka au kupoteza fahamu, kupata kifafa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo niwaambie madereva pikipiki au tamana madereva wawe makini wanapokuwa barabarani, na hata sisi tunaotembea kwa miguu barabarani tuwe makini, kwa sababu ajali unaweza kusababishiwa au kaisababisha wewe mwenyewe. Kwa maana kwamba kifafa pia ukipata ajali inaweza kukupelekea ukapata kifafa. Lakini huwa tunasema kwamba pia ili neno genetics au kifamilia huwa pia inahusisha asilimia kubwa, kwa sababu unaweza kukuta mama ametunza mimba yake vizuri, hana shida yoyote, lakini unashangaa mtoto anapokuwa ukubwani anapata kifafa. Na kuna kifafa ambacho huwa kinasababisha, kwa mfano akina mama anapoanza kuvunja ungo, kuna kifafa cha hivyo. Hiki kifafa kinampelekea huwa anadondoka kila mwezi, hata ukimpa dawa ina maana tunapunguza, na hiki kifafa kitakwama ambapo yeye atakapokuja kufikia mkwamo wa hedhi, ina maana uhakisha kuwa mkubwa sasa, kile kinaisha automatically, kwa sababu ndio maumbile ambayo yameumbwa kulingana na changamoto za homoni ambazo zinasababisha hiyo kwa upande wa watoto wa kike. Hivi hii hali ya kuwa na changamoto ya kifafa, kiukweli matibabu yake ni ya muda mrefu. Tunachokifanya ni kwamba ni kama tu tunavyosema matibabu ya HIV, pressure na sukari. Wale watu si huwa hawaachi dawa. Ukiacha dawa mwisho wa siku kitalipuka. Kwa hiyo hata kifafa ukiacha dawa unaweza ukatumia kweli dawa ukajiona uko sawa, ukasema ngoja niache. Lakini kitakachokuja kutokea unaweza ukajikuta umepata changamoto ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sisi huwa hatushauri kuacha, ni kitu ambacho unatumia maisha yako yote. Mpaka hapo ina maana vipimo vikifanyika labda kwenye ubongo na nini, na wewe ukijaribu kuacha uone kwamba unaweza kuishi bila vile. Lakini mara nyingi hatushauri mtu kuacha, labda tunashauri kupunguza dawa. Endapo daktari atakuwa amejiridhisha sasa wewe umetumia zaidi hata miaka 20-30 unaendelea vizuri, na tunashauri usiache kabisa, sana tunapunguza. Na mwingine akipunguza ile hali inarudi. Kwa hiyo hatushauri. Kwa hiyo ni matibabu ya muda mrefu au maisha. Ukichelewa matibabu ina maana kama kilikuwa ni kifafa kama mnakumbuka mwanzo tulisema kuna kifafa kidogo kwa maana mild. Tukija kwenye moderate na severe, ina maana kinachotokea ni kwamba wewe kama ulianza kidogo ukapuuzia, ina maana unapelekea hali yako kuwa kwenye kifafa kile kikubwa. Na kinapozidi kuwa kikubwa ina maana unazidi kuathiri ubongo wako. Na unapoathiri ubongo wako ndio unapelekea wewe kuchanganyikiwa. Kwa hiyo inatupa kazi kubwa sana mpaka kuja kukutuliza, na wengine huwa inatokea inashindikana, inapofika kwenye kifafa kikubwa zaidi anajikuta sasa, kwa sababu hakuwa mfuasi mzuri wa dawa au hakutibiwa, ipo siku kitatokea mfululizo mpaka maisha yake yanaondoka, yani kifo kinamchukua akiwa kwenye kifafa. Changamoto ni kwamba kwenye jamii yetu kila mtu ana imani yake, na kuna watu hawaamini tiba za hospitali kamwe, wanaamini mitishamba. Na watu wana imani zao, wanaamini kifafa kwenye jamii yetu akipo mradi kimejitokeza huyu kalogwa. Lakini kwa sisi wataalamu wa afya hatuamini hicho kitu. Hakuna swala la kulogwa. Njoo hospitali tukitibu, kwa sababu wote wanaokuja na wote wanaotumia dawa vizuri mbona wanakaa sawa. Kwa maana hiyo kwamba hiyo imani ya kusema mtu kalogwa haipo. Ni sisi wenyewe wanajamii tunajitengenezea mazingira ya kulogwa, na pengine kutokupeleka mtu hospitali tukiamini kalogwa. Ni imani tu. Na swala la hili linakuwa ni changamoto sana kwenye swala la changamoto ya afya akili. Wengi wanaamini swala la kulogwa. Mimi ni waombe waone umuhimu kama wanavyoona mgonjwa wa kifafa wa magonjwa mengine, kwa maana yote ana mwenye hitilafu ya ugonjwa wa akili, kwa maana magonjwa ya kifafa, magonjwa ya akili aina yoyote yale, waone umuhimu kama wanavyoona mtu amepata pressure wanakimbizana, kapata sukari wanakimbizana, hana ukimwi kuna kitengo cha ukimwi, hana kansa wanakimbizana. Light wangalikuwa wanafanya hivyo kwenye magonjwa ya akili, naamini hata mtani tusingekuwa tunaona watu wanazurura, naamini hata swala la kifafa lisingekuwepo, watoto wanasoma vizuri na maisha yanaendelea. Kwa sababu mimi nao pale kwenye kliniki yangu yuko anatumia dawa za kifafa, yuko sasa hivi sekondari, wengine ni walimu wanafanya kazi, na uwezi kumjua labda akwambie mimi natumia hizi dawa. Kwa mimi ninaamini kwamba, na ninaamini kwenye kitengo chetu tuko sahihi na tiba ziko sahihi kabisa.